Imekuwa ni kawaida pale mchezaji mkubwa ndani ya klabu ambaye yupo kwenye kiwango bora pale ambapo anakuwa ajiongeza mkataba, basi kunakuwa na mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Tumekuwa tukiona namna ambavyo vilabu vingi vimekuwa vikipoteza wachezaji wao ambao wanakuwa ni muhimu kweli kweli. Sasa mpaka sasa hivi tayari video hii ya Pacome Zouzoua imeanza kuzua maswali mengi, akiwa anahitaji Simba, akiwa anamtaja Jean-Charles Ahoua, akiwa anamtaja Moussa Kamara. Ni kama hivi watu wamekuwa wanajiuliza nini hasa ambacho kinaendelea kwenye video hiyo. Sasa kuhusiana na video hii, uongozi wa klabu ya Yanga wamekwenda kugusia, lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba na wenyewe pia wamegusia. Wakati huo pia ukiachana na huyo, wakala naye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na video hiyo ambayo imekuwa ikisambaa. Lakini hapa tutakwenda kuangazia nini hasa ambacho kimesibu kupitia kwenye video hiyo. Kabla sijakupatia taarifa hii, nikukumbushe hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Katika hali ya kushtua na kuzua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii katika kambi ya klabu ya Yanga, video ambayo inamuonyesha kiungo wa mshambuliaji Pacome Zouzoua akizungumza kwa uhuru kuhusu mipango ya kujiunga na watani wa jadi Simba kuelekea msimu ujao. Video hiyo ambayo imevuja na kuenea kwa kasi mitandaoni. Katika video hiyo Pacome anaonekana akizungumza na mtu ambaye asiyejulikana, akieleza kuwa kuna mipango ya kujiunga na klabu ya Simba, huko akiwataja wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Simba kama kiungo Jean-Charles Ahoua ambaye naye ni Ivory Coast, lakini pia akimtaja goalkeeper Moussa Kamara. Kauli za Pacome ndani ya video hiyo zimemuonyesha akisikika Simba ni timu kubwa, wana mipango mikubwa na anahitaji zaidi kwenda kujiunga na klabu hiyo, huku pia akiwataja wachezaji kama Jean-Charles Ahoua pamoja na goalkeeper Moussa Kamara. Kauli hizo zimeibua maswali mengi, si tu kuhusu uaminifu wa mchezaji huyo kwa klabu ya Yanga, bali pia kuhusu nidhamu ya kitaaluma katika kipindi ambacho ligi bado inaendelea na mikataba bado iko hai. Kupitia kwa maofisa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans, wao wameweza kujitokeza na kutoa ufafanuzi juu ya sakata hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya awali kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga ambaye ni Ali Kamwe, amesema kwamba video hiyo imeshughulikiwa kiteknolojia, yani imeeditiwa kwa nia ya kumchafua mchezaji na klabu katika kipindi hiki nyeti. Hata hivyo, Yanga haijatoa ushahidi wa moja kwa moja kuthibitisha kuwa video hiyo ni feki au ni ya zamani, jambo ambalo linaacha maswali mengi bila majibu. Lakini pia hata kwa upande wa wakala wa mchezaji huyo, naye pia amenukuliwa akisema kwamba hii video imeunganishwa visivyo. Pacome hajatoa tamko lolote rasmi kuhusu kuondoka Yanga. Ana mkataba kwa sasa na anaheshimu klabu. Lakini hata hivyo, wakala hakusema kwa uwazi kwamba mchezaji wake amehusika moja kwa moja kwenye video hiyo au la, jambo linalozidi kuacha shaka kubwa kwa mashabiki na wadau wa soka. Hii si mara ya kwanza kwa jina la Pacome kuhusishwa na klabu ya Simba. Ripoti kadhaa zilizopita zimewahi pia kudai kuwa klabu ya Simba walishawahi kujaribu kumnasa mchezaji huyo kabla ya kutoa Yanga, na hata msimu huu wa mwisho vyanzo vya kuaminika vimekuwa vikidai kuwa Simba wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu. Kwa mujibu wa baadhi ya taarifa ambazo hazijathibitishwa rasmi, mchezaji huyo tayari ameonyesha nia ya kutokusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga, na mazungumzo ya awali na klabu ya Simba yameshafanyika kwa siri. Kwa sasa kinachojulikana kwa uhakika ni kwamba mkataba wa Pacome unakaribia kuisha na Yanga bado hawajathibitisha kumuongeza mkataba mpya. Hii inatoa nafasi kwa klabu nyingine ikiwemo Simba kuingia mezani na mchezaji huyo na kumpa ofa bora zaidi. Vyanzo vya karibu vya upande wa klabu ya Simba vimeeleza kuwa usajili wa nyota kutoka kwa watani wao wa jadi ni sehemu ya mkakati wa klabu ya Simba kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao, hasa baada ya kukosa mafanikio makubwa kwenye michuano ya CAF na kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Wachezaji wengi wamekuwa wakitajwa kujiunga na klabu ya Simba, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kila mmoja atakuwa anajiuliza kwa sasa bado haijajulikana kama kweli video hiyo ni halisi au ni mtego wa kisaikolojia uliotengwa na upande fulani ili kumvuruga mchezaji wa klabu yake. Hata hivyo, hali si shwari Jangwani. Uongozi wa klabu ya Yanga uko katika pressure kubwa na kuhakikisha nyota wao hawaondoki kwa njia ya kisaliti, huku mashabiki wakiwa na hasira na sintofahamu kubwa.